Anton Ouma. Hili imefanya nikapenda hii kampuni ya Skysail. Mabati yao tumejaribu kuitumia kwa kazi zangu mingi. Imenifanyia nimepata client wengi, inatoa kazi kwa smart. Inafurahisha, si kama hizi mabati zingine unaweza tumia unapata zinaanza kupage, zinakuaibisha kwa client wako, unapoteshea kazi yako. Lakini imefanya nimepata wengi kupitia kwa hii kampuni ya Skysail. Kwa kila kitu nimefurahishwa na bei yenu ya kampuni na pia hiyo commission ya fundis. Naitwa Daniel Mtua. Nimefurahi kufika kwa hii kampuni ya Skysail na kukutana na marafiki wenzangu mafundi katika hii sekta ya jua kali construction, sana sana roofing. Generally nimefurahia sana. Majina naitwa Geoffrey. Nimefurahishwa na kampuni ya Skysail. Kampuni yenyewe imetoa vitu quality, na ningehimiza foreman na makontrakta wenzangu watumie Skysail mabati. Kwa sababu ni kampuni ya kutegemewa, when we place orders, inafika kwa wakati unaofaa. Products zao ziko na guarantee, that is warranty. Na kwa hivyo, tuki install their roofing products kwa our clients, we have no fear, we are confident enough kwamba they won't let us down. Leo ile kitu nilifurahisha sana ni kukutana na wale wenye hii kampuni, sio kusikizia kwa umbali ama kuitishia mabati kwa umbali alafu ujui inatoka sehemu gani. Lakini cha muhimu, ile kitu imenifurahisha, nimefika pale inatoka hadi kwa factory yenyewe, kwa mashini yenyewe, nimeona venye huyu inatengenezwa. Hakuna shortcut ile yenye inakuwa hapo ndani yenyewe. Siku ya leo imekuwa mzuri. Nimesikia mzuri kujumuishwa na Skysail. Najua mabati yao ni original na ni durable na wako efficient kwa deliveries. Kazi yetu sasa ni kuenda kuhimiza customers huko nje, clients wetu. Tumeona vile mabati iko, tumetembea kwa factory, tumeamini mabati yao vile iko, it's always coated. Wao wanafanya coating, they import it, like especially the decra. So tumefurahishwa na services zao. Event ya leo, generally nimefurahishwa na mambo mengi, lakini la muhimu ni kuona mali products zenye tunawekea clients zinatengenezewa na kukutana na mwenye kampuni na wafanyikazi wanaohakikisha products zile tunauziwa zinapendeza. Kwa wale ambao hawajaitumia Skysail, waijaribu wajionee, maana mimi nijaribu na nikakwamia. Ukileta order haikai, unapata on time. Ukitaka uende nayo hiyo wakati mkati tu. Nimefurahishwa sana. Leo nimejienjoy, nimekutana na employees wa kampuni. At least nimejua mmoja kwa mwingine, sababu tulikuwa tunaongea na simu sana sana. Lakini sasa hii nimejienjoy, nimeshukuru sana vile mmetukaribisha, tukula mzuri, tumejuana, tumekuwa open discussion, team engagement imekuwa like we engaged very well. Then our questions have been answered, then solutions pia tumepewa. Sasa tuko tayari kwenda huko field kufanya kazi. Ningependa kuambia mafundi jinsi kampuni zingine ilivyoanza na zikawa kubwa, hii tushike mkono